Nina kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Shalom, shalom. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ametupa neema tena na kibali katika siku hii nyingine, siku hii ya pili ambapo tunaendelea kujifunza na kutafakari neno lenye kichwa kinachosema kutoka katika vifungo vya shetani. Na tulianza siku ile ya mwanzo kutafakari na kujifunza neno kutoka kile kitabu cha Isaya 58 mstari wa 6, ambapo neno linasema, je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira? Hapo ndipo ambapo tuliweka msingi wa neno letu, na tulizungumza kwamba hatuwezi kusema tunafungua kama hakuna kufungwa. Mtu aliyefungwa ndiye anahitajika kufunguliwa. Na tulisema kwamba wepesi ama ugumu wa kufunguliwa kwa mtu unategemea na namna alivyofungwa. Kama mtu amefungwa vifungo vingi sana, wakati mwingine inamchukua muda kuvigundua na kujifungua ama kuvifungua kimoja baada ya kingine. Kwa hiyo akili yako kama inafanya kazi sawasawa, unaweza kugundua namna umefungwa na namna unaweza kufunguliwa. Uzito wa kufunguka unategemeana na uzito katika kufunga. Ni kama vile nyumba ambayo imefungwa na makomeo, imefungwa na makufuli, na funguo hazipo. Kwa hiyo mtu anayekuja kufungua huo mlango ni aidha atatumia nguvu kuvunja ili mlango ufunguke, au atafute funguo mpaka aipate afungue lile kufuli, kitu ambacho ni gharama. Kwa hiyo kama hujui funguo iko wapi, unaweza kupoteza muda mrefu unatafuta funguo, ama unaweza kupoteza muda mrefu unavunja mlango. Kwa hiyo kufunguka kwa mtu kunategemeana na namna alivyofungwa. Tulizungumza pia aina za vifungo. Nitumaini langu kwamba ulielewa na ulipokea. Sasa natamani leo tuendelee tena hatua nyingine. Leo siku ya pili, natamani tuendelee hatua nyingine. Kwa ambao leo ni mara yao ya kwanza kunisikia, majina yangu ninaitwa Apostle Eliud Davis Bilali, na leo ni siku ya pili ambapo tunaendelea na somo letu. Basi nikukaribishe katika ibada hii ya alfajiri hapa Columbus. Okay, katika siku hii ya pili nataka tujifunze dalili za mtu aliyefungwa na shetani. Ziko dalili nyingi ambazo zinaonyesha mtu huyu amefungwa vifungo vya kishetani katika maisha yake. Nikupe mfano kwa mtu ambaye anakwenda hospitali anaumwa. Daktari huwa anakuuliza unaona dalili gani? Kwa mfano, kama unasikia maumivu ya kichwa, unasikia homa na vitu vinavyofanana na hivyo, tunasema huyu mtu anaweza akawa na malaria, huyu mtu anaweza akawa na typhoid. Kwa hiyo cha kwanza daktari atakuandikia uende maabara ukacheki kama uko na malaria, kuthibitisha zile dalili ambazo umekuwa ukiziona. Kwa hiyo dalili zinathibitisha ama zinachangia kwa namna moja ama nyingine kuwa huyu mtu ana tatizo fulani. Kwa hizi dalili ukiziona katika maisha yako, ujue kuna kifungo kimekufunga. Kuna vifungo vya shetani viko ndani yako ukiona hizi dalili. Na dalili ya kwanza, unakuwa huwezi kuomba wala kusoma neno. Dalili ya kwanza ya mtu ambaye amefungwa na vifungo vya shetani. Kumbuka, nuru na giza havichangamani. Kumbuka, neno la Mungu linaleta nuru, linaleta mwangaza katika maisha ya mtu. Kwa shetani akisha kufunga, cha kwanza anachokizuia uache kusoma neno la Mungu, uache kuomba. Mm-hmm. Kwa hiyo mtu kuwa na neno na mtu kuwa na maombi ni sifa inayomfanya kuwa hai, na ni sifa inayomfanya kwamba yuko huru. Kumbuka, uhuru wa mtu unategemeana na neno analolipokea. Kama huwezi kusoma neno, kama huwezi kuomba, hiyo ni dalili mojawapo kwamba wewe umefungwa katika vifungo vya giza. Na neno, maombi kwako ni sumu. Ukisoma kile kitabu cha Luka 4 mstari wa 4, anasema Yesu akajibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu,
mtu hataishi kwa mkate tu. Kwa hiyo ili uishi usiwe na vifungo, ni lazima uishi kwa neno. Ni lazima uwe na neno. Ni lazima iwe na maombi, maana Yesu mwenyewe alisema imetupasa kumomba Mungu siku zote, wala tusikate tamaa. Ina maana mtu anayekata tamaa ni tayari ameingizwa kwenye kifungo. Mtu ambaye haombi, mtu ambaye hasomi neno, uko kwenye dalili mojawapo ya kwamba umefungwa na vifungo vya ibilisi. Dalili ya pili ambayo inaonyesha kwamba wewe umefungwa na vifungo vya ibilisi ama umefungwa na vifungo vya kishetani ni kwamba unakuwa mtu wa magonjwa ya mara kwa mara. Sisemi kwamba watu hawataumwa, watu wanaweza kuumwa, lakini kuna magonjwa unaumwa, hayaeleweki, hayasomeki. Unaenda maabara unapima, hamna kinachoonekana. Magonjwa ya ajabu ajabu, unapona leo ugonjwa huu, kesho unaanza huu. Yaani kunakuwa na masumbufu tu ya magonjwa mengi ambayo hayana sababu. Hiyo ni dalili mojawapo kwamba wewe umefungwa katika vifungo vya ibilisi. Unatakiwa ushtuke tai wake, uanze kushughulikia hicho kifungo. Na Mungu akusaidie napokufundisha namna hii, uanze kujipima. Wewe ni mtu wa kuumwaumwa sana, unaumwaumwa mara kwa mara. Je, kwa nini unaumwaumwa mara kwa mara? Mbona wengine wanaishi tu vizuri nyumbani kwako? Mbona wengine wanakaa hawapati malaria? Wewe kila wiki una malaria. Unakunywa dawa leo, kesho inaanza nyingine. Lazima uangalie tai wake, taa nyekundu yake, kwamba hapa kuna hatari. Kuna namna ibilisi anacheza na maisha yangu. Ni kifungo hicho. Haleluya. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo 15:13 anasema hivi: akajibu akasema, kila pando asilolipanda baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Na mimi leo nataka nikwambie, kila ugonjwa ambao umeingia kwako kwa hila, kila ugonjwa ulioingia kukufunga, kukuzuilia wewe usiwe na furaha, kukuzuilia wewe usikae kwenye ibada kwa amani, huo ugonjwa kuachie kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Hilo ni pando linatakiwa litoke. Hilo ni pando linatakiwa ling'olewe. Na leo Mungu aingilie kati maisha yako, uwe huru katika jina la Yesu Kristo. Amen. Dalili ya tatu, unakuwa ni mtu wa kuteseka pasipo sababu. Unakuwa ni mtu wa kuteseka pasipo sababu. Sasa unaweza ukawa unateseka na vitu vingi. Unafanya kazi kwa mateso, unatoka jasho sana, lakini unachokipata hakifanani na kazi ngumu uliyoifanya. Unakuwa ni mtu wa kuhangaishwa. Unafanya kazi mahali lakini haulipi pesa. Mpaka uje ulipi, umehangaika. Yaani unakuwa tu ni mtu wa kuteseka teseka. Ninapozungumza hivi kwa mtu mwenye kifungo na ufahamu wako uko sawa sawa, unanielewa. Kwa sababu unaona, kwa nini unateseka kwenye maisha wakati Yesu yeye mwenyewe aliteseka ili wewe uwe huru? Yesu yeye alipigwa ili wewe uwe huru. Kwa nini unaishi katika maisha ya kuteseka? Hicho ni kifungo. Kwa hiyo lazima uamke na ujitafakari, uone mateso unayopitia ni mateso ya haki ama ni mateso ya kifungo. Haleluya. Biblia inasema anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Mtumwa kazi yake ni kufanya kazi kwa kushurutishwa. Hata kama hataki, atafanya kazi. Kwa hiyo unaweza ukajikuta huko kwenye mateso ambayo hata wewe huyataki. Usiku haulali usingizi, unahangaika, unaota ndoto mbaya, kila jambo unalifanya haliendi. Yaani kila kitu unachokifanya ni lazima unakuwa katika hali ya kuteseka. Hicho ni kifungo, ndugu yangu, unahitaji kubadilika. Na ni kazi ya Mungu kuhakikisha kwamba unatoka kwenye hicho kifungo cha mateso. Ukisoma kile kitabu cha Kutoka 3:7 anasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Unaona, wana wa Israeli wakati wa kifungoni Misri waliteswa, walifanyishwa kazi ngumu, waliumizwa, walilia, walipata tabu, lakini Mungu alisikia kilio chao. Kwa hiyo wewe ambaye unapitia mateso yasiyokuwa na sababu, ni lazima ulie mbele za uso wa Mungu. Ni lazima utafute uso wa Mungu, umwambie Mungu, sitaki haya mateso, maana ni kifungo. Wewe ulishaniweka huru, kwa nini mimi nateseka kwenye kila kitu? Kupata kazi nateseka, kupata chakula nateseka, kila kitu unachokifanya wewe ukipati mpaka umeteseka. Hicho ni kifungo, lazima ushtuke. Haleluya. Niseme tena dalili nyingine ambayo inaweza kuthibitisha kwamba wewe umefungwa. Dalili namba 4, unakuwa mtu wa balaa mbaya. Balaa mbaya inaambatana na wewe. Mabalaa hayakuishi katika maisha yako. Unakuwa ni mtu wa mikosi, huoni matokeo mazuri katika kazi ya mikono yako. Kila unavyopambana, matokeo ni sifuri kabisa. Yaani kunatokea tu changamoto.
unaweka fedha zinaibiwa, unachukua mshahara unatapeliwa, mambo yanakuwa tu magumu, balaa tu katika maisha yako. Soma kitabu cha Mhubiri 5:13-14, anasema kuna na balaa mbaya sana niliyoiona chini ya jua, nayo ni hii: mali alizoziweka mwenyewe kwa kujinyima, na mali hizo zimepotea kwa bahati mbaya. Nakumbuka kuna mtu nimewahi kufanya naye maombi, alikuwa na mabasi, alikuwa na magari ya kusafirisha bidhaa, lakini ghafla tu vitu vilianza kuharibika na hiyo mali ilianza kuharibika pasipokuwa na sababu za msingi. Ananiambia mara ya mwisho gari lake la mwisho kabisa amekuwa kiliona likiungua moto nyumbani kwake, na sababu ya kuungua kwa moto haieleweki. Ndani kwambie ni moja kati ya kifungo ambacho adui anakiweka ndani ya mtu kukutia hasara. Kwa hiyo ukianza kuona balaa zinaambatana na wewe haziishi, ni dalili kwamba kuna kifungo adui amekufungia. Kwa lazima ushughulikie balaa mbaya. Lazima ushughulikie hiyo hali ya kupoteza poteza, kuharibika haribika vitu. Unanunua TV siku mbili imeharibika, unanunua simu imeibiwa. Kuna balaa zinakuwa zinaambatana na mtu. Hizo balaa zinaashiria kwamba kuna kifungo cha giza umefungwa nacho. Okay. Dalili nyingine ya tano, unakuwa mbishi na uelewi jema lipi wala baya ni lipi. Unajikuta tu unakuwa mbishi, na adui anachofanya ni kufunga ufahamu wako. Kumbuka tulizungumza vile vifungo vya kifikra, vile vifungo vya akili. Adui akifunga ufahamu wako, wewe unakuwa mbishi, unaona wengine wanakosea ila wewe uko sahihi. Kwa hiyo hata wakijaribu kukuelekeza, hata wakijaribu kukuambia unakosea, unajua, unakuwa mbishi. Hali hiyo ni hali ya kifungo. Unawaona wengine ndio wanakosea, wewe uko sawa. Ni kifungo cha shetani. Ukisoma kile kitabu cha Warumi 7:15 anasema, maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalitenda. Yaani maneno ya Paulo. Kuna wakati yale ambayo unataka kuyafanya uyafanye, unajikuta umefanya tu yale mabaya. Hicho ni kifungo, ni dalili kwamba upo kifungoni. Na Mungu akusaidie unaposikia neno hili, neno likuweke huru katika jina la Yesu Kristo. Amen. Okay, dalili ziko nyingi sana. Ngoja niseme dalili nyingine. Maana naweza kusahau hata hizi namba. Ngoja niseme dalili nyingine. Dalili nyingine, unakuwa ni mtu wa kufeli sana darasani, ama katika maisha tu unakuwa unafeli mno na ujui ni kwa nini. Na pamoja na hayo inaambatana na hali ya kujuta. Yaani unakuwa mtu wa majuto. Unakuwa mtu wa kunungunika sana. Hujui mambo yanakupataje, lakini wewe ni mtu tu wa kujutajuta na maisha yanafeli. Ama kama ni mwanafunzi darasani haufanikiwi. Unajitahidi, unasoma, unaloweka hadi miguu kwenye maji, lakini bado kija matokeo hamna kitu. Kuna kifungo kiko ndani yako. Wamefunga ili wewe ufeli katika maisha yako. Niseme dalili nyingine pia. Itakuwa sijui ni ngapi, lakini niseme dalili nyingine. Unakuwa hupendi ibada. Na mahali popote penye uamsho mkubwa unapinga. Unatofautiana sana na watu wa rohoni ama wale watu wa nuruni. Wewe unakuwa unapinga ibada, unapinga uamsho. Kila kitu kinachotokea mbele yako cha kiroho unakipinga. Ah, hiyo ni dalili kwamba wewe umekamatwa. Uko kifungoni, uko kwenye kifungo cha shetani. Kama ni mtumishi wa Mungu, natakiwa wasaidie watu kujua njia kweli na uzima. Na Yesu ndiye njia kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda mbinguni kama umuonyeshi njia kweli na uzima. Ukiona tu mahali fulani wewe unapinga pinga mambo ya kiroho, unazuia watu wasiombe, unazuia watu wasiwe na semina nzuri, unazuia mambo makubwa ya kiroho yasifanyike, wewe una kifungo. Uko na kifungo. Ndio niseme tena dalili nyingine ya kwamba umefungwa. Unakuwa hupati kibali. Unajiona ni mtu wa kukataliwa, unajiona ni mtu wa kupingwa. Yaani kila mahali unalamika, yaani mimi sina kibali, mimi sina kibali. Yaani kila unaenda kuomba kazi unakataliwa, unataka kuolewa unakataliwa. Kuna dada mmoja nimewahi kuomba naye, ameposwa zaidi ya mara tatu. Kila mwanaume anayemposa anamwacha. Na mwanaume wa mwisho alimwacha anataka kwenda kutoa mahali. Zimebaki kama wiki moja, mbaki kama wiki moja, siku kama saba hivi. Aende kutoa mahali, binti akaparalyze upande mmoja. Kijana akakimbia. Huko nyuma kulikuwa natokea tu changamoto, anaenda wanataka kuja kutoa mahali, inatokea changamoto, wanagombana, vijana watatu wote. Hii ni dalili kwamba kuna kifungo. Kwa nini upati kibali kwenye kila eneo?
Inawezekana kuna watu wakakupinga kwa haki, lakini kama kuna mahali wewe kila kitu kizuri kinapita pembeni, kazi zinapita pembeni, ama mahali unapata kibali, hicho ni kifungo. Lazima uanze kukishughulikia, na kuna saa kitakuacha huru na utamwona Mungu katika maisha yako. Amen. Kifungo kingine, unakuwa ni mtu wa kulala sana. Unasikia uvivu, utaki kufanya kazi. Hicho ni kifungo. Mtu yote mwenye dalili hizi za kwamba anasikia uzito, akitaka kwenda kazini kuna roho inamwambia lala tu, na roho inamfungia ndani. Hiyo ni dalili kwamba shetani amekufungia roho ya uvivu ndani yako. Hicho ni kifungo. Ukisoma kitabu cha Mithali 6 mstari wa 6 mpaka wa 9 anasema hivi: ewe mvivu, muendee chungu, zitafakari njia zake ukapate hekima, kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Uvivu ni dalili mojawapo kwamba una kifungo wewe. Umesoma vizuri, umepata elimu hata kama hujaajiriwa, mbona akili yako itumii vizuri kufanya kazi zingine, kwenda kwenye mashamba, kwenda kwenye mifugo, kufanya biashara? Akili yako mbona haifanyi kazi sawa sawa? Kwa nini umekuwa tu mtu wa kutoka nyumbani na kwenda kuzurula, unarudi nyumbani ukute chakula ule ulale, hamna hata kazi za nyumbani usaidii, hata kuosha vyombo uwezi, hata kufanya usafi nje uwezi, umekuwa mzito? Hicho ni kifungo, ni dalili kwamba umefungwa. Haleluya, haleluya. Sio kama kuna mtu ananielewa hapa. Dalili nyingine, unakuwa mchafu, upendi kuoga, upendi kitu chochote kinachoita usafi, upigi mswaki, upendi kuoga, upendi kufua, yani hali yako inakuwa vaa yako ni ovyo ovyo. Hiyo ni dalili kwamba umefungwa. Mimi nataka nikwambie, sisi hatutaki tu kuwa wasafi rohoni. Usafi wa rohoni unatakiwa uakisi pia na wapi? Na nje. Tuone kwamba wewe uko safi nje. Biblia inasema kwenye Wakorinto wa 2:7-1. Wakorinto wa 2 sura ya 7 mstari wa 1 anasema hivi: basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho. Narudia tena, na uchafu wote wa mwili na wa roho. Sio tu tuwe wasafi rohoni, mwilini tu wachafu, hamna. Na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Sasa jiulize, we ni msafi? Unapenda usafi? Kama upendi usafi, ni kifungo. Sisemi kwamba wewe sio mtakatifu, unaweza kuwa mtakatifu lakini una mapungufu yako, una madhaifu yako, na madhaifu yako ni kwamba hutaki kuoga. Madhaifu yako hutaki kuchana nywele. Madhaifu yako hutaki kuvaa smart. Hicho ni kifungo na lazima ukubali ufunguliwe. Haiwezekani wewe ukawa msomi lakini mtu akitembea huko njiani wanakuona kama mtu aliyechanganyikiwa, huyu ni kichama vipi? The way ulivyovaa, the way yani umechanganya marangi ya kila aina kwenye mwili wako. Sijui niseme haya vitu, sijui kama utanielewa. Lakini kuna namna ambayo ile hali ya uchafu tu ulionayo, ukitembea babalani unakulakula mavyakula hata hayana viwango, unatafuna tu mahindi njia. Yani kuna namna ambavyo inatakiwa uwe na muonekano mzuri kama mtoto wa Mungu, kama mtoto wa nuruni, kama mtu ambaye yuko na neno la Mungu ndani. Lazima ujue kuchukuliana na mazingira. Sio tu unakuwa ovyo ovyo. Natumaini kwamba unanielewa hapa. Amen. Okay. Dalili nyingine ya kwamba umefungwa, unakuwa mtu wa kujitenga na kupenda giza sana kuliko nuru. Unakuwa mtu wa kujitenga. Yaani hutaki kukaa na watu, uko peke yako peke yako kwa sababu una secret agenda behind. Una agenda ya siri gizani huko. Sasa utaki watu wa kuone, una mambo yako ya kisirisiri. Kwa hiyo lazima utakuwa ni mtu wa kujitenga. Utaki kukaa na watu wa nuruni, utaki kukaa na watu, utaki kuchangamana, unajitenga tenga tu. Hiyo ni dalili kwamba umefungwa.
Kwa hiyo tunataka tuone kama wewe ni kijana, kuna wakati umechangamana na vijana, kwenye michezo tunakuona, kwenye nini tunakuona, kwenye kuimba tunakuona, kwenye injili tunakuona, tunakuona mahali na mahali. Lakini wewe ni mtu wa kujificha ficha, kujitenga tenga, mambo yako ya kichini chini, kuna namna tunaanza kuona ni dalili za wewe kufungwa. Ukisoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 3 mstari wa 19 anasema, na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Kwa mtu anayependa giza atajificha kwenye giza. Mambo yake mengi anayafanya chini chini, anayafanya kwenye giza. Sisemi wote wanaofanya mambo chini chini ni wabaya. Lakini dalili moja hapo kwamba hata mambo mazuri mengine ambayo unastahili kuyafanya kwa wazi, wewe ni kujificha tu. Hii ni dalili kwamba umefungwa. Niseme dalili ya mwisho kwa leo. Kwa sababu ya muda, niseme dalili ya mwisho kwa leo. Dalili ya mwisho, unakuwa na hali ya kuchanganyikiwa na kufanya matendo ya ajabu yasiyofaa. Unakuwa na hali ya kuchanganyikiwa. Yaani unaona mtu tu amekuwa kama kuna dakika mbili hivi zimezidi kwake. Unaona kama yuko nyuma dakika 5 ama yuko mbele dakika 7, akili yake iko yani imechangamka kupita maelezo. Kuna namna kunakuwa na kifungo ndani yake. Yeye ajui kama yuko na kifungo, lakini kuna kifungo. Yani paka aelewe kitu ina take time, inachukua muda sana mpaka anakuja kuelewa mambo. Watu wa hivi wanakuwa na shida. Adui anakuwa amepofusha fikra zao, wasiamini neno, wasiamini nuru, wasije wakatoka kwenye kifungo. Amen. Nitumaini langu kwamba kuna kitu umekipata katika siku ya leo. Na sasa nataka niombe kwa dakika hizi chache zilizobaki. Bwana Yesu, ninakuinua, ninakushukuru. Ninasema asante kwa ajili ya neema ambayo umetupatia na kibali cha kutafakari neno lako siku ya leo. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amesikiliza ujumbe huu, Bwana. Nitumaini langu kwamba amepokea na amefahamu mahali yako mapungufu katika maisha yake. Falme, ninakuomba mahali popote penye dalili mbaya, ziondoe hizo dalili katika maisha ya mtu huyu. Kwa jina la Yesu Kristo, msaidie udhaifu wake. Roho Mtakatifu, unayetusaidia, unayesaidia madhaifu ya watu, ingia kwa mtu huyu, ondoa haya mapungufu. Elimu hii ikawe mwanga katika maisha yake, ikawe nuru katika njia zake, aweze kutoka kwenye hichi kifungo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa kuwa utaendelea kuwa nasi. Ninaibariki siku hii njema, siku ya leo, ukaonekane katika kazi ya mikono yetu, ukatubariki, ukatuinue. Asante kwa sababu unakwenda kutenda kwa utukufu wa jina lako takatifu. Amen. Basi tukutane kesho katika muendelezo wa hili somo.